What's up, naitwa Sobo sana Jiliwa na hii ni Jiliwa's TV. Karibu tena kama ndo unaanza kujiunga nami, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ama video zingine ili uweze kupata habari pale tunapokuwa tumeka issue mpya hapa katika mtandao. Leo nipo mbele yako hapa kukuletea hii hapa ambayo tumeona kwa muda wa miezi kadhaa imekatika, tunaona ama tuwasikia tetesi kwamba Tuda Kapashino ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo hapo, umeona eh? Tumeona kama Jacqueline Wolper pia alificha mimba lakini mwisho siku yake kajifungua tukajua ukakati na vitu vingine, lakini pia kwa upande wa Whozu pamoja na Tunda isikemekana kwamba Tunda ni mjamzito, lakini mwenyewe alikanusha ama Whozu pia alikanusha mara kadhaa kupitia page yake ya Instagram na kuongelea katika maeneo tofauti tofauti, lakini issue imeendelea kwenda mbele zaidi na kufikia sasa ameweza kuweka picha yao ya kwamba anamwonyesha kwamba Tunda ni mjamzito akiwa ameweka hii picha katika account yake ya Instagram ya Whozu. Ukiingia katika Instagram page ya Whozu ameweza kuposti picha hizi picha ziko almost kama picha mbili hivi, ambao ya kwanza amepiga busu na anapiga busu kile kitumbo cha Tunda akiwa ni mjamzito kavalia tu suruali yenye mikanda, alafu ya pili wana kiss wanapiga denda hapa ama kukiss kwa lugha nyepesi tunaona, lakini vitu hivi ni kwamba walikuwa wameficha awali lakini kwa sasa vinaonekana ama viweka dhahiri. Sasa maana ni nini? Huenda labda ameshajifungua kwa damu na nyingine, labda amejaliwa mtoto ama anataka kuonyesha watu sasa kwa ajili ya kutambua kwamba ni kweli kilichokuwa kinasemwa ni kweli ama vipi, kwa sababu kwa nini afiche kwa muda wote huo, na pia lakini kwa nini aweke hii picha kwa sasa, labda kimeeleweka ama vipi? Ipi comment yako? Leto sebu Sam Jiliwa, dondosha comment chini ya video hii, nitaisoma ama nitakuja kuipitia baada ya muda. Asante sana, usisahau kusubscribe kwa Jiliwa.